Ugandan Lifestyle, Rose Salina Sif, and the name of Tebi Mahadi. Rose Constructions, why couldn't you say Munana Munana? Shinana Munyan Samun Chindamutan. But no Kuya Kuagana Kuya Makumbia Kuzimba, Biokabio Kabio Wakuya Kokuang Mania. If you tell you a Kuzimba, a temple of Jakuanga, Quataganabala. Mutabia Chivo, Chechokuanti. Okuva etteeka eryagikwata ku tujikwata ku eryayisibwa semateeka ne bagikwata ku 12B bagamba nti owensavu mwetaano okuddaagula wesimbewo newe 18 naawe oli wadde okwesimbawo ku kifo ky'obwa pulezidenti waliwo omuvubuka wa myaka 19 avuddeyo yeesowoddeyo ajeyo nomination forms agenda kujjako Museveni 2 mu gumu omuvubuka ono w'emyaka 19 ali mu senior 6 vacation. Vakist. Emyaka jejo. 19. Ya mvaka ya 6. Yes. Yajiita era ina principal passes emeka. Sato. Ku USC ichitegeza nti yakola ki? Qualifying. Qualifying era yajiita. Oerono actually yali ku Mengeses. Kuno e Kampala. So ya government. Yajikolera. Ichitegeza. Bana ba Museveni yenyini. Era linyalie ye mkulu Hillary Humphrey Kaweesa. Singa naba alido kulembeze mbia mi mkumu. Mujia mwitanga President Hillary Humphrey Kaweesa. Oemi ya kameka. Ndeza kumanga tunayizo waweza zabili uwe kumino muenda. Tagali yena ava kujikwata kutukwala chi. Kujikwata. Ino mkulu na gani nobu sobozi. Na soma. Nimuna Uganda. Nimuna Uganda. Born and raised. Ochiteke. Kati toina chomwe mulugunyabo. Kwa wali. So. Kupuja kebile evi na Uganda. Ne. Actually. The chase. Sama wana Uganda muna wala. Habali mbiyo mfuzi. 19 years. Uliwa joke esi mbao. Tumukula kwa judgment. Govo wa gira someone. Oyo govo wa susuta. Tuina right yevuma muna la jimu lesi. Uina platform ya social media. Kosa uteke chifala nchia msaja ugo ya gala. Ovo mzee yobani ya bani. No musuuta yate chimaking a says oli wajja no mu captioning abantu bavuze yabataddewo biki tichikola sense ebyofuzi competition teliko yani bayani linda kuyagala omulonde twina mwiza kumalaze so naye akalulu akata nikakabange misinde jabi sinye wa marathon wagenda mu primary no imisinde yaona je vetu rada jabanga 2-5 because bali bakulu mu myaka kati bachi bajiwa 15 okwetu ole kisawo Nejo fina tuwaji ingida anga, ngati jiko kusunsula. Na hee, nima lao ndizi gata anu. Kusigade kama sigade. Ngino kulava anga, ama sumungi basa nga soo kuduka wakai masigade mchisawa. Munga mwachi tandida, so, niwana mwama jio nomination kwa vila banji. Nina meja tuka mchinana. Na yu kuziza yu. Aha, netu na hee. Nino kusunsula. Nina meja tuka mchinana, netu na tuki ya mwokitoba. Tujema na watunga mnana kukumi. So, wama tamari ya visela. Na yeshi kuchayona. Aba. Atukize nyingo ya kwati wako. Nja kwati wako fi papas. Yes. Iwa baba telese mutoko ejo miaka. Kitegeza cheva akura chachi. Chachai na impact. Chachi kende duwa umuzea ali kufuzi. Mikuza ya kisemi ni miaka insavu mwetano. Niwe chile tabato. Kitegeza na uba aliba nyingirizi wa. Nga waga na mafuginga bachari. That's the only issue with it. Na inga. Mumbuza cha zokola. Kutu sa kunyuma mtu wa miaka. The countries like Uganda. Umbiro mtu nga. Jeno mjini nga loza ate ya afuga. Tisa kufuga mtu wa miaka 19. Chitegi, that's a real fact. Nishuwa chabiyo nina. Nii, ainala chisizo no kola vishi. Can come and compete. Yes, hila la gambi ainobu sobo zeda abadenga mkulembeze. Ilanga yaya ni mkulembeze buli wabi ila. Ilaze namu abakwatemu bana Uganda. Abakwatemu namu mwuriri. 19 years old. Wali avudu wali Mengeses. Agala chifo cha mkulembeze uga. Agala kujao President Yoweri Kaguta Museveni yako atemu. Ambeda chua chikolachi. Aine nsonga zibacha agaba kwa atamu. Inando za singa mfuno mkisa. Actually, tunafuno mkisa tujia kumanga. Either mula wako wanowaji muna mula vila. Nga alambike nsonga ze. Luachi agado kumanga jao President Museveni. Hakati muna yujikuwa ateko. Juki na timi yaka ulija jitanika kwa 35. 35. Kwa simba kuwa President. Paka nsavu mwetanu, ngana wawo inachiva mbovi. Nega kati, baji kuata uchikumi mbili ba, kumi na munana kastaji kona we, pano joja akumi nyele ilo, kendo jeo chini. Katomo filika siku zara wanayate, makumeza afika makula nyunga wacha alibato. The first years, then the latter years, ate miwake jisimbo jivela mivi. Aba, bantu wafu zeno wafu zeno wacha alibe. Katika neiba batasula basi wabatia.
Leso yomufuka wajja kwa jemiaka tugeza kugeza ngazi. Abata ina kwati yakuteka no. Nayo no namala jja kwati. Eh? Ngeza bugeza. Namala nti alinya kuchi kuntebe. Si miaka tanjinya ko kwa abiri. Mm. Ainzo baka lakate miaka nganka. Nganka. Ayo kwa kwa Faransa. Allahumma salli. Luiso we 14 nafikiri miaka nganga mwesatu. Oh no. Yakenda kwa miaka 5. Namala jikwati. Luis yeah. Sibu akabaka. Luis 14. Kujja nga afunye democracy mutima gwe na afune ebiragire birungi constitution nataji nazigira. Soma muyo mwangu. Nene musangu lyo mutima emyaka nkaga. Amuda mwangu yanga yakaja niwe yeko sodating ambuiza nazimbe mirandira. Nabangala bensujju nsujju so gitema wanu mwali damu emulisa. So ye na olobuzi okumuzaiwe nkofia yewali. Anyway, yafuka mwangu ensujju mane ogana. Tujja mwogera ko bibi. Abula ajie mpapula katumusabiru wana azizayo na itao na jio kwe simbao katuna ya singo kumayenenga ya azijieyo echijia chijie agarabba kwa atamu.